umejivalia ngozi ya kondo. Me! Kule ndani ni umbwa mwitu. Kule ndani ni umbwa mwitu. Tumechoka na wewe. Na Ruto nakwambia leo ukweli wa Mungu. Ruto ukweli wa Mungu nakwambia. Leo Wakenya wasikie tu breaking news ati Ruto amekufa. Ni sherehe wataweka. Tumechoka na nani? Na Ruto. Tumechoka na nani? Ruto. Tumechoka na nani? Farao. Tumechoka na nani? Farao. Tumechoka na nani? Farao. Ruto, Ruto watu wa Kenya wamechoka na wewe. Na Ruto tulikuwa tunaambiwa kwamba Rachel mke wako ni muombezi. Yaani akuombeaje? Muombezi wapi? Acha kuomba. Yaani mama, mama tulikuwa tunasikia mama anajua kuomba. Kwani ameshinda na huyu mzee kumuombea mapepo imtoke. Kwa jinsi shetani alimpenda Ruto zaidi, anakuja kunyanyasa wa Kenya. Kuliko jinsi vile Mungu alimpenda. Leo shetani anamtawala. Na ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe. Wakenya oye. Wakenya oye. Vijana musilale. Lale, vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Wa mama musilale. Tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Wale wabunge ambao mulipiga yes. Lakini Nairobi kule center kwa Ruto. Ama muishi pale kwa parliament. Musitoke mutembee kwa wananchi. Atuwataki na kila kitu chenyu. Atuwataki na watoto wenyu. Wabunge oye. Oye. Wabunge oye. Oye. Wabunge oye. Oye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu bado anatuhifadhi na tulinda. Kwa sababu yeye ndio mumba bingu na inchi. Kitu ambacho ningependa kusema, nilisikia Ruto akisema jana kwamba ataongea na vijana. Sisi Ruto hatutaki uongee na vijana. Kila ambacho tunataka kusikia kwamba umetupilia hiyo bill ya finance bill ya 2024 ama umeshuka katika hiyo kiti. Hiyo ndio kitu ambacho tunataka kusikia. Kwa sababu tunakujua wewe ukienda kuongea na vijana, wewe ni mtu unatumia pesa kuwanunua. Na hatutaki hivyo. Hii ushuru ambao unasanya hata kwa Biblia imekataa. Kwa Biblia imekataa. Ukisoma kitabu cha Luka 3 aya yake mdogo 12, maandiki nasema kwamba watoza ushuru nao wakaja kubatizwa, wakamuuliza mwalimu, tufanye nini sisi? Wakamwambia, msitoze ushuru zaidi kuliko mliamuriwa. Msitoze ushuru kuliko ile kitu ambacho mliamuriwa. Kama Mungu mwenyewe peke yake anataka 10%, wewe mwenyewe unataka ngapi wewe? 100%. Mungu mwenyewe anataka 10% kwa pesa yake. 10% peke yake. Lakini Ruto anataka kufinya watu kwa sababu anafikiria kwa pesa ni kila kitu. Tunaambia wale wabunge sikia. Sikia pia na askari, askari pia mnaambiwa hivi. Maandiki nasema hivi. Ukisoma 14, maandiki nasema hivi. Na askari nao wakamuuliza, na sisi tufanye, nasi tufanye nini? Wakamwambia, msidhulumu mtu wala msitaki mtu kwa uongo. Tena msitoshe mshahara, mtosheke na mshahara wenu. Maskari mtosheke na mshahara wenu. Na watoza ushuru mtosheke na ushuru ambao mnatoa. Hii ni mambo na Biblia. Hii kitu ambacho inafanyika ni mambo na Mungu. Usione kama vijana wamelipwa. Hao vijana hawajalipwa. Wamechoka na uongozi wa Samuel Ruto. Na tunasema wale wabunge ambao walipiga yes. Kwanza nilisikia mmoja ambaye anaitwa Lynette Shoto. Lynette Shoto akipiga kampeni alipiga na basikeli. Akipiga kampeni hakujua hata kuvaa nguo. Ana sasa hivi bado anavaa kama shosho na nilinini. Anavaa kama mshosho bado. Alisema kwamba tayari watu ambao anaambiwa ni rubbish. Ndio ni rubbish, lakini kumbuka watu waliokuweka. Kumbuka mali umetoka. Na tunasema kwamba tutachoka. Tutapigania chini kwa sababu ni nchi ambayo tulipigania. Tutapigania chini kwa sababu tumechoka na wabunge. Tumechoka na Ruto. Kwanza Ruto hata msimita Zakayo. Ruto sio Zakayo. Huyu mtu ni Farao. Huyu mtu ni Abukarneza. Huyu mtu ni Hitler. Kwa sababu Zakayo ambao tunamjua Biblia, Zakayo alipoibia watu marai, alirudisha marai nne. Alisema kwamba alipotamani kumwona Yesu, maandiki nasema kwamba akapanda juu ya mkuyu. Alipopanda juu ya mkuyu, Yesu akamwambia Zakayo, shuka. Leo wokovu imefika kwako. Lakini Ruto wokovu hajafika kwake. Ruto arudishi kitu ambacho ameiba. Zakayo alirudishia watu ambao alinyang'anya marai nne. Ruto anarudisha. Ruto anarudisha. Ruto amerudisha. Alipokuja kwa wananchi, alikuja kama amevaa nguo ya malaika. Leo amejibadilika, amejibadilisha.
na ndio maana amejivalia ngozi ya kondo, amejivalia ngozi ya kondo. Kule ndani ni umbwa mwitu, kule ndani ni umbwa mwitu, umejivalia ngozi ya kondo, umejivalia ngozi ya kondo. Kule ndani ni umbwa mwitu, kule ndani ni umbwa mwitu. Tumechoka na wewe, tumechoka, tumechoka. Yani tangu uhuru ianze katika nchi ya Kenya haijafanyika. Ruto, siuone tu kwamba watu hakutaki. Na Ruto, nakwambia leo ukweli wa Mungu, Ruto, ukweli wa Mungu nakwambia leo, Wakenya wasikie tu breaking news ati Ruto amekufa, ni sherehe wataweka. Yani watoto wote wa shule, wamama wote, wazee wote, kina baba wote watasherekea. Maskari, maskari wote watasherekea pia, kwa sababu umefinya Wakenya sana. Unapoambiwa unaona kana kwamba, wacha nikwambie, Tuesday kesho, wale vijana, wacha niwaambie maskari, nyinyi mkuje kulinda vijana, msitoe shida na vijana, msitoe mambo na vijana, mkumpe vijana. Nyinyi mkuje tu kulinda vijana, kwa sababu ile damu ambayo mtaua, hii damu ambayo mnasikia saa zote mnaua, inalia kwenye mchanga. Msiue vijana wetu. Na ninajua kwamba kesho mmepanga, kuna baadhi ya bunge ambao tunajua kama kinachunga, najua mmepanga, kuna baadhi ya bunge ambao wamepanga kesho vijana wakuja wa disappear maandamano, waseme kwamba walikuwa majambazi. Tunawaambia kwa jina la Yesu, mshindwe, mkijaribu mshindwe kwa jina la Yesu, mshindwe. Nyinyi wakora wabunge, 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 tumechoka na nani? Na Ruto. Tumechoka na nani? Ruto. Tumechoka na nani? Farao. Tumechoka na nani? Farao. Tumechoka na nani? Farao. Ruto, Ruto, watu wa Kenya wamechoka na wewe. Na Ruto, tulikuwa tunaambiwa kwamba Rachel mke wako ni muombezi. Yaani akuombeaje? Muombezi wapi? Acha kuomba. Yaani mama, mama tulikuwa nasikia mama anajua kuomba. Kwani ameshinda na huyu mzee kumuombea mapembe imtoke. Mapepe, yani sukemei mashaitani. Bibi wanachagua pia si mbibisho hapa, anajua kuomba. Ni kudanganya Mungu. Wacha niwaambie leo. Leo hata ndani anatuambia kwamba niliona kwamba Ole Safid alitotea shida yote. Si alikuwa kule mama sakimpitisha. Leo sasa anapinga. Si alikuwa, kama alikuwa mtu wa ukweli, sangetoka, angetoka ambie kwamba hiki kitu ambacho mnafanya ni kibaya. Tumechoka kudanganywa. Ukienda serikali inatumiza. Mkienda pale kanisani kina kanyari wanawaibia. Mkienda wapi kila mali mnaibiwa. Hakuna mali wa Kenya waibiwa. Hatutaibiwa anymore. Hii generation G izadi imekuja hii. Imekuja kukombea wa Kenya. Na ninaomba kwa jina la Mungu. Wacha Bwana Mungu wa majeshi awahifadhi. Maana Mungu amesikia kilio wa Kenya. Tumelia kwa muda mrefu. Tumeteseka kwa muda mrefu kwa hii serikali. Na tutalala. Kesho ni Tuesday. Kesho ni Tuesday. Na najua ninajua kwamba kuna hata kuna wengine tunajua hapa, kuna wengine masaidi wanakuja hapa, madisei wako tu hapa, tunajua. Now we fight, we don't care. Mutushike, mufanye kenye mtafanya, we don't care. Kitu ambacho tunajua, lazima ukombozi itapatikana Kenya. Lazima ukombozi itapatikana Kenya. Maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee ili muaminie asipotee bali tuwe na uzima milele. Lakini Ruto amekuja kutatia mashida. Kwa jinsi shetani alimpenda Ruto zaidi, anakuja kunyanyasa wa Kenya. Kuliko jinsi vile Mungu alimpenda. Ninarudia. Kwa jinsi shetani alimpenda Ruto zaidi kushinda vile Mungu aliyompenda. Leo shetani anamtawala. Na ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe. Wakenya oye! Wakenya oye! Vijana musilale. Lale, vijana musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Wa mama musilale. Lale, lale, wa mama musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Wazee musilale. Lale, lale.
wazee musilale, bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Tutapambana mpaka dakika ya mwisho, tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Wale wabunge ambao mulipiga yes lakini Nairobi kule center kwa Ruto, ama muishi pale kwa parliament, musitoke mutembee kwa wananchi. Hatuwataki na kila kitu chenyu, hatuwataki na watoto wenyu, hatuwataki na pesa zenyu, hatuwataki na chochote ambacho mnatuletea, iwe ni CDF iwe ni tangataka hiyo, hatutaki. Kwenyeni huko nyi wakora, mshinde kwa jina la Yesu. Shinde.